Yes, yes. Ebwana, Simba Sports Club baada ya kufanya kufulu wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba hivi siku za karibuni, leo walikuwa na jambo lao saa 7 kamili mchana, walitakiwa watangaze mchezaji wa hapa nchini Tanzania ambaye amekwisha kucheza ligi ya NBC hapa nchini Tanzania, na waliahidi kwamba saa 7 kuna balaa wanaenda kulifanya katika usajili mkubwa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, yani wanataka kumtambulisha mzawa. Lakini Simba Sports Club wamegeuka juu kwa juu, mchezaji huyo tayari amesha wasili hapa nchini Tanzania, na kwenye picha hiyo utamwona mchezaji ambaye huenda akatambulishwa baadaye. Ameshuka kwenye ndege majira haya na wako wawili hao wachezaji. Mmoja inaonekana amefichwa sura yake na mwingine sura yake inaonekana. Sasa hatujajua huyu ambao sura yake haionekani ni mchezaji mkubwa kiasi gani hapa nchini Tanzania, hatujui, na inasemekana ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi sana kwenye klabu yaliyotoka. Sasa ni nani huyu mchezaji? Ungana na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hii video yako yaliyoandikwa kwa wino mekundu na kusomeka subscribe, kisha tutokea alama kengele, bonyeza kengele hiyo ili taarifa zote ambazo zitakuwa zinaripotiwa na Simba majira haya